tuko na mpango ya karibu shilingi bilioni 10 ya facilities ya dairy farming. Hapa Bungoma tutawapatia milk coolers 25 kabla ya Disemba. Na hizo milk coolers ndio itasaidia wakulima wetu wa mifugo na wafugaji wa ng'ombe ya maziwa. Mnajua hapa Bungoma mulikuwa na factory kubwa ilikuwa inaitwa Kitinda hapa chini, si ndio? Lakini ilikuja ikazama kwa sababu ya usimamizi ambayo na mpango ambayo haikukuweko. Bungoma hii inajulikana kwa kuzalisha ng'ombe ya maziwa, na tunataka kurudisha ng'ombe ya maziwa hapa Bungoma. Number 1, tumepunguza mbegu. Ile mbegu ulikuwa unanunua na pesa nyingi, sasa ni shilingi 200. Hata kama unataka sex semen, ile ambayo ukizalisha inakuletea ng'ombe ya maziwa ambaye ni ndama, ni shilingi 2,000. Hiyo tumepunguza vile vile. From 10,000, 12,000 we brought it down. Ile mambo ya ndume tumelete chini. Unajua, nilikuwa nawaambia watu wengine jana, watu hapa, unajua kupata ndume ya ng'ombe ni kazi ngumu. Unaenda kwa jirani, jirani anakuambia, "Oh, unajua ndume yangu iko busy." Sasa na ndume haina kazi nyingine, si ndio? Sasa badala ya kukosana na jirani yako, sasa tumekumbuza bei ya semen ni 200 shillings. Huyo Lusaka atapanga vile atapatikana huyo mtu alete, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba we have milk in our country. Kwa sasa tunaagiza lita bilioni 1 ya maziwa ambayo inakuja Kenya. Na hiyo lita bilioni 1 ni soko tunauzia watu wengine badala ya kuuzia wakulima wetu hapa Kenya. Ile kitu tumekubaliana na wizara ni kwamba tutakuwa na bei ya maziwa ya sawasawa. Saa hizi kuna matapeli wengi wananunua maziwa ya mkulima shilingi 30, wengine shilingi 40. Tumekubaliana kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa na standard price, na tutakubaliana kati ya shilingi 50 na shilingi 55 na pengine 60 kwa lita moja, ambaye ni pesa mkulima atapata. Ndio tuhakikisha kwamba tunasukuma hii maneno mbele. We build our agriculture potential, na ndio kazi tumekubaliana na county governments zetu hawa, na tushirikiane kwa pamoja katika program ya kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya. That is the most important aspect of our transformation, making sure that we grow our economy and use agriculture to create value, to create opportunities for young people to work in agro-processing and value addition in transport and many other sectors, and also to make sure that we stem the tide of hunger in Kenya.